Anza mtazamaji ni kuwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta amesema hayuko tayari kugura siasa kwa sasa. Kinara huyo wa chama cha Jubilee amesema hayuko tayari kusalimisha malipo yake ya kustaafu ili kuzuia kutwaliwa kwa uongozi wa chama hicho kilichokuwa kikitawala hapo awali. Uhuru alikuwa akiongea wakati wa kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama hicho ambapo walikubaliana kumtimua mbunge wa Iala Kaninikega pamoja na mwenzake wa bunge la kitaifa mbunge maalum Sabina Chege ambao wanakisiwa kuwa waasi wa chama hicho. Leo asubuhi kwenye uwanja wa Ngong Racecourse jijini Nairobi, uwanja ulisheheni rangi nyekundu huku wajumbe wa kitaifa wa chama cha Jubilee wakikusanyika kwa kongamano la kujadili mustakabali wa chama hicho kinachogubikwa na utata. Awali sitofahamu ilijiri kuhusiana na maandalizi ya mkutano huu baada ya chama hicho kushindwa kuandaa mkutano wake kwenye ukumbi wa Bomas. Nyimbo na bwembwe zilisheheni kabla ya kufunguliwa rasmi kwa mkutano huu ambao uliwaleta pamoja viongozi wa ngazi za juu wa chama hicho. Wakati Rais Mstaafu aliposimama kuzungumza, kufuatia shinikizo la kumtaka Rais Mstaafu kugura wadhifa wake wa kuwa kinara wa chama, Kenyatta alisalia imara kuwa hang'atuki uongozini hivi karibuni. Wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Kiongozi huyo wa chama aliwaonya wale wanaokisiwa kuwa waasi. Kwa sababu sisi ni wanademokrasia, na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Just go and leave us be in peace. Na hiyo viti ambayo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Miongoni mwa zaidi ya wabunge 34 waliochaguliwa kupitia tiketi ya chama cha Jubilee, ni watatu tu pekee waliohudhuria hafla hiyo, huku 31 wakisusia mkutano huo. Huko kitoa wito wa mwamko mpya chamani, Kenyatta alisema yuko tayari kutupilia mbali malipo ya kustaafu kama rais ili kulinda chama chake. Heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. It's a two-way street. Na kuona wengine wamenyamaza sio kusema wameogopa. No. Get that out of your mind. Chukueni ile mnataka, mfanye viti. That will never work. Haiwezi. Haiwezi. Lakini ukitaka kuja na njia ya haki, pitia mlango wa mbele. Na mkutano huu haungekamilika kabla ya wajumbe wa kitaifa kukubaliana kuwatimua wale wanaoegemea mrengo wa Kaninikega. The resolution was that Jubilee Party, those positions be filled with loyal, faithful and trustworthy members of Jubilee Party. Viongozi wa Azimio ambao waliungana na mwenyekiti wa muungano huo katika kongamano hilo walikashifu kile walichokitaja kuwa uvamizi unaofadhiliwa na serikali dhidi ya chama cha Jubilee. Kwa upande mmoja wanasema wanataka kuimarisha multi-party democracy. Badilisha weka ofisi ya kiongozi wa upinzani katika bunge. Kwa upande hii unaua Jubilee. Unaingia ODM. Kaifu tangia ndani ya Wiper. Touching Jubilee is bombing the foundation of a house called Azimio la Umoja. We shall not let anyone play around with constituent parties of Azimio. Kwenye mabadiliko yaliyofanywa chamani, aliyekuwa mbunge wa Kigumo Jamle Kamau atachukua nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Kega kama mkurugenzi wa uchaguzi, huku aliyekuwa mbunge wa Igembe Kaskazini Maoka Maore, mbunge wa zamani wa Kajiado Kaskazini Joseph Manje, pamoja na aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kaskazini Patrick Mwiruri wakiteuliwa kuwa manaibu vinara wa chama hicho. Mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje anatarajiwa kuchukua nafasi ya Sabina Shege na kuwa naibu kiranja wa wachache bungeni. John Jacob Curia, Darubini.